Hamjambo marafiki. Usiku wa leo ni mbaya kwa sababu Red Sox wali poteza mchezo kwa Rays. Rays mjini wa Tampa Jimbo la Florida. Red Sox walipoteza katika inning wa tisa. Bao lilikuwa nene lini Jose Lobaton alipiga home runny. Red Sox watahaja kushinda kesho. Hizi ni mfululizo kwa michezo mitano. Sasa Red Sox walishinda michezo miwili na Rays walicheza mchezo moja. Kana Red Sox watashinda kesho, wataendelea katika playoffs. Ndio. Ninataka Red Sox kushinda kwa sababu ninapenda Red Sox na ninakuwa na hat tea hat tea kwa Red Sox na katika familia yangu, Red Sox ni timu nzuri sana. Ndio, ninataka Red Sox kushinda kesho.